Ushoroba wa Selous Niassa ni moja ya shoroba ambazo ni muhimu sana kwa ekolojia katika kanda yetu ya kusini. Kwani wanyama wanapita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukisema uzuie ile sehemu wanyama wasipite, kuweza kutokea kinaitwa inbreeding na hatimaye kizazi kile cha wanyama kikapotea. Hapa tulipo kuna wilaya mbili, Tunduru na Namtumbo. Shirika la WWF limeamua kufanya miradi yake kutokana na umuhimu wa eneo hili kwa masuala ya uhifadhi, ambapo ndipo kwenye ushoroba wa Selous Niassa. Ushoroba huu ni muhimu kwa sababu unaunganisha maeneo ya hifadhi. Kwa upande wa Tanzania kuna Nyerere National Park. Hifadhi ya taifa ya Nyerere ilipatikana kutoka katika Selous Game Reserve na ilikuja kubadilishwa kuwa Nyerere National Park baada ya kuonekana kwamba Selous Game Reserve ina wanyama wengi ambao hawapatikani kwa urahisi katika hifadhi nyingine zilizopo Tanzania. Pia ina eneo moja linaloitwa Shughuli, eneo hilo ambalo linakutanisha mito 11 ambayo inakutana hapo. Pia ni hifadhi ambayo ina idadi kubwa sana ya tembo kuliko hifadhi nyingine zote zilizopo Tanzania. Na kwa upande wa Msumbiji pia kuna hifadhi inaitwa Niassa Reserve. Katikati hapo kuna maeneo ya hifadhi za wanyamapori za jamii au WMA, ambapo kwa upande wa Tunduru tulipo ziko hifadhi mbili. Kuna Chingoli iliyoko chini kabisa, lakini pia kuna nyingine inaitwa Nalika. Kule Chingoli tuna mlima umekaa kama meza, mlima ambao umesimama kipekee na uko steep, yani mwinuko wake kupanda ni ngumu sana. Naomba kwenye mapango kuna mtungi ambao ni sawa kunywa maji kwa wazee wa zamani. Kuna vikaango vikubwa na vidogo walivyokuwa wanatumia kwa ajili ya kupikia mboga za aina mbalimbali. Hayo mabaki yako hapo kwenye juu ya mlima Chingoli yanapatikana. Pia kuna sehemu nyingine wanaita jiwe la bwana. Ili jiwe ni jiwe la kipekee pia, na hata wazungu walifika maeneo yale miaka ya ukoloni. Pia kuna mapango ya kuyajabu ajabu tu. Kuna mengine ambayo wanayatumia kwa ajili ya kufanya ibada zao. Mimi ni mganga, ninauguza watu maoma tofauti. Ukimwi tu ndio siuguzi. Hili pango kuna kukuroka, alafu baadaye unapata baraza unayoweza kusimama. Una takriban uwanda wa kuweza kukaa watu zaidi ya 80. Lakini pia kuna mengine ambayo wanasema yalitumika wakati wa vita. Kwa chini ukiingia kwa upande wa chini ni kubwa sana. Kwanza kuingia hata watu 50. Alafu kiingia ndani kuna sehemu ya kutokea juu. Kwa hiyo ukiwa upande wa pili ndio unaona sehemu ya kutokea kwa juu kasehemu kadogo. Huwezi kuamini kama watu hata 100 wameingia kule ndani. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana. Pande wa Nalika napo tumetembelea, tumeona vivutio vingi. Moja ya vivutio hivyo ni pamoja na rasilimali za wanyamapori: tembo, nyati, simba, chui, kuro, pofu, bushback, kongoni tunao, lakini tunao ndege, lakini viboko, na tuna mabwawa kabisa rasmi ya viboko ambayo mgeni anaweza kafika akaja akaona boko moja kwa moja bila kikwazo cha aina yoyote. Lakini pia tuna maeneo ambayo ukienda ni lazima uone makundi ya nyati. Tuna makundi kadhibia kundi moja unakuta nyati 1500 wanatembea kwa wakati mmoja. Lakini maeneo haya vile vile yameruhusiwa kujenga campsite ambayo ni Machonda, makutano ya Lipembe na Mbarangandu, lakini vile vile makutano ya Mzizima na Mto Mkundi. Kule Chingole tuliona maeneo yana masimba, sivingine yanaitwa mooyooyo, unaweza kuweka kambi. Tumeona pia vivutio vya kitamaduni. Kulikuwa na ngoma ya Mdalanga. Ni ngoma ambayo ilikuwa inaidhinishwa na masultani, ambayo yapingwe na mtu yoyote yule. Kila watu wanavyotaka kukusanyika, nani apatikane mshindi katika wayao na wandende ule. Yaani ni ngoma ambayo pale wakifika, kama ni wanawake, kama ni wanaume, hapo siku hiyo ya Ndalanga hakuna mtu mke wake hapo. Atachukuliwa na mtu bwana aangalie hayo. Na bwana atachukua mwanamke mwingine mke aangalie hayo. Au wataonana siku ya kumaliza ngoma na hakuna kesi na achunguzwi. Kwa hiyo pale mahala hapo mahala pamekaa tu. Hapana nyasi, hapana nini mpaka hivi leo. Upeke mwingine wa maeneo haya ni uhoto wa maeneo haya. Huku kusini ni misitu ya miombo, yani misitu mizito zito. Kwa hiyo sengine unaweza usione wanyama moja kwa moja kirahisi,
lakini misitu hii tayari ni ya kipekee, kuwepo ndani yake tu unafarijika, upepo mzuri, lakini pia kuna maeneo ya kijiografia ukikaa juu juu tunaona plain ilivyokaa nzuri. Kwa mfano pia tumekutana na mawe fulani huko huko jumuiya zote mbili. Mti umejeuka kwa jiwe au fossilization, huko nayakuta mengi sana. Hivyo sisi kama wilaya tunahakikisha eneo hili linakuwa ni salama kwa kufanya doria, kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yoyote ambaye ataenda kuwabugudhi au wanyama wakati wanapita maeneo ya jumuiya na Lika na Chingoli kuelekea upande wa Msumbiji ambako ndio Niassa wenyewe. Kuanza kuona jinsi gani uchoroba huu ni wa muhimu, ndio maana tunahangaika ili kuweza kuhifadhi na kuweza kuongeza wawekezaji lakini pia na watalii katika maeneo haya. Kwa kufanya hivyo maana tutaongeza vipato katika vijiji ambavyo vinaunda jumuiya hii, na ukishakuwa na vipato wananchi wataweza kujua umuhimu wa kuhifadhi wanyama pamoja na mazingira yao. Kwa upande wa njia za usafiri unaweza kufika kwa gari, unaweza kufika pia kwa ndege. Wageni tunakaribisha sana mikoa ya kusini kwenye jumuiya za hifadhi za wanyamapori za jamii, jumuiya ya Chingoli na Lika kwa upande wa Tunduru, lakini kule na Mtumbo, Mparangandu, Kimbanda, Kisungule, Mjionee, vivutio vilivyoko kwa karibuni sana.